Welcome back to yet another episode. Manze sijakuwa nikipost because of this thing. Lakini manze, welcome back. Kabisa, Mungu akubless sana. Make sure umesubscribe, umecomment na umelike. Ndio ili iweze kunipa msukumo wa kutengeneza mob. So manze sijapost video for mino kwa sababu manze we lost a friend. Manze huku hivi West Pokot makutano. Man, tukampoteza. Kwa hiyo, manze imekuwa tu uzuni sana. Hata saiki ya kushoot manze ikakuwa ngumu. Lakini, so just watch this video. So as from next week, manze tutakutana tena. Watch this video. If only you can see. Macho yamejaa machozi. Moyo umejaa simanzi. Akili imejaa kumbukumbu zake, bado mikono yetu imejaa salamu yake. Bado mapema sana yeye kuondoka, alikuwa ni kijana mchangamfu sana. Pia, angekupita njiani bila kukusalimia, alikuwa ni mtu wa watu. Wazazi wake wanalia, sasa hivi shule yake ya Mnage inalia. Marafiki wake wanalia, na pia mji wa Makutano kote kunalia. Uchungu. Uchungu, uchungu sana. Today I want to want you. You seem so far away. Najua hiyo ni njia ya kila mtu. Japo umetutangulia ndugu yetu, mbele yako nyuma yetu, tutengeneze barabara mwenzetu. Mwenyezi Mungu hakutuze nyota ya kutuliza familia, ndugu na kila mmoja anayepitia uchungu. Kwaheri, kwaheri. Lala, salamu. Oh, beautiful.